Turkana County MPs na pia members of County Assembly of Turkana na watu wa Turkana, tungependa kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe ukiwa rafiki mkubwa wa Turkana County kwa kukuja ama kuamua kwa kukubali kukuja Turkana County ili tusherekee pamoja sherehe hii ya Turkana Cultural Festival. Ilikuwa ngumu kwa watu wengi na hakuna mtu alikuwa anajua kwamba utakuja, lakini vile umefika mambo yangu sasa yako sawa sawa. Itendikona leo. Jambo la pili, hii sherehe sasa tunasherekea the 7th edition ya Cultural Festival ya Turkana County. Na sisi kama Waturkana, mimi kama gavana wa Turkana County, najua mimi ni gavana ya magavana na pia gavana wa rais. Kwa sababu hapa miaka 1600 iliyopita, hapa ndio maisha ya watu wote, hata wale wako US, yalianzia hapa Turkana. Kwa hivyo mimi ni gavana wenu na pia mimi ni gavana wa rais. Ite ni kwenda leo. Nani ndio gavana ya watu wote? Sini na Vatican? Haya. Hilo ndio jambo langu la pili. Nikienda kwa mambo mengine ambayo nilikuwa napenda kuambia, mambo mengi yameongewa jana na pia leo